toka kwa shimo. Mimi nikupatia mbegu, nimekupatia mkono kwa shimo. Uko na jukumu ya kushika hii mkono ili nikuvute utoke. Ama namna gani? Lakini kileta mkono na ukatai ndakutoa aje. Si ni ngumu? Ama nikitaka kubeba kwa mgongo, tuenda kuvuka mto daraja, nimekuweka kwa mgongo. Unajishikilia ama uirengeka za mgongo? Unajishikilia, si ndio? Maana usipojishikilia utafanya nini? Najaribu kuambia hivi. Wakati tunaleta mbegu kama hii, wakati tunaleta miradi ya wenawiri, wakati tunajenga barabara, wakati tunaunda mashule, wakati tunaleta basari, serikali inajaribu kukuondoa kwa shimo. Wewe pia uko na jukumu la kujishikilia. Uzikae tu kule nyumbani na kulalamika. Kama namna gani? Ni kama msichana mrembo, wewe unataka bwana. Na unaamka asubuhi naomba Mwenyezi Mungu na utoke kwa nyumba. Wewe unaomba tu, si ndio? Paka Roho Mtakatifu na kushika na utoke kwa nyumba. Si lazima uombe na uende kwa mtoni. Ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa kanisani. Ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa soko. Lazima uone atakao kwenda kwa baa, enda kwa baa. Ama namna gani? Labda bwana yako hapo huko. Usipotoka huwezi kukutana na yeye, si ndio? Hata sisi wakati tunaleta mbegu, nataka watu wetu tuende kwa shamba sasa. Hii mbegu haiwezi kujilea peke yake. Ama namna gani? Nataka wazee, wamama na vijana wetu. Hii mambo ya kufukuza umaskini ni harambee. Serikali inafanya hivi na pia nyinyi mnafanya. Ama namna gani? Hatutaki wamama wa kweli wanafanya kazi ya shamba peke yake.